unaweka kitu inaitwa food security. Kama mtu ameshiba, kama mtu ameshiba, hawezi kufikiria mambo ya kuiba. Nilale njaa na nikuona huko na elfu. Na kabisa najua kwa nyumba hauna hakuna chochote ambaye atakayepata. Una expect ninafanya nini? Kwa hivyo nitachukua ile kitu ambaye iliyoko, ni lazima tufikirie security ndio tuweze kupata hiyo peace. Kwa hivyo in short Kenya hakuna amani. Simon Peter, na pia mimi niko na ya kuchangia. Unajua hii Kenya yetu saa hii population ina grow. Hiyo ni true. Na as population ina grow, watu wanasoma, jobs zinakuwa limited, ni ukweli. Sasa jobs zikiwa limited, tunapata most people wako unemployed. Na wakikuwa unemployed, obvious crime ita increase because wanataka kujisustain. Then pia corruption pia imekuwa juu. Mona, kwa hii Kenya yetu, as much as our president ana try to fight corruption, bado kwa ofisi za government kuna corruption. So corruption ndo inafanya hii nchi yetu inakuwa mbaya sana. Umeona? Vijana wamesoma but kwa ofisi unaambiwa kama wewe si mtu fulani uzipata that job. Alafu pia wakubwa wa support vijana. Unaweza pata somebody ako talented in some different field but hawampati support. Sasa unapata sasa kijana atafanya crime kujisustain.